kwa niaba ya huyu rais wetu na mimi na timu yetu, tunataka tuseme asanti kwa vile mlimpigia huyu rais wetu kura. Na mimi ningetaka kumuhakikishia rais wetu amepanga kazi vizuri na nyinyi mtakuja kufurahia. Na sisi tukiwa pale, kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Chongwa, Dede Nyoro, huyu Kingara, tumekaa chonjo. Neguadwa ito. Neguadwa ito. Jabareno. Tumeragire. Tumeragire. Na rais hapa, watu hapa mlima Kenya walikuchagua wewe. Na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Rais wetu wewe ni mchapa kazi. Tulikuchagua kwa sababu tunakuamini. Kwa sababu uko na mpango na uko na maono ya kubadilisha maisha yao watu ya kawaida. Na kwa hivyo watu ya Githurai, nyinyi nauliza nyinyi kwa heshima, tumuunge huyu rais wetu mkono, tushikane, tukue na mapenzi, na watu hapa mlima Kenya, tuunge huyu rais wetu mkono, kuanzia leo 27 mpaka huko mbele. Tumekubaliana? Ni hatu waika na mara wika tonyi tere rais wito mwenye tere mwenye tere. Harabe! Asanteni sana wangwana wa Githurai. Aya, wa Kenya wa Githurai. Oye! Ebu punga mkono nione kama muko. Sisi tunasema kwa kitu kimoja. Demokrasia ilitendeka. Na leo ni tarehe 5 mwezi wa August. Tumekaribia mwaka moja kamili tangu tupige kura. Sisi tulichagua nani?